Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tupige hatua, muda wetu asubuhi sio mrefu, kwa hiyo tukimbizane na kila dakika tulionayo. Tunajifunza kuhusu uweza wa kifalme. Jana tuliangalia experience 3 za Roho Mtakatifu tulizonazo duniani. Ya kwanza tuseme wote Roho Mtakatifu pamoja nasi. Ya pili tuseme wote Roho Mtakatifu ndani yetu. Ya tatu tuseme wote Roho Mtakatifu juu yetu. Hizo ni experience 3 ambazo the Holy Spirit is with us, is in the world. Hizo ni namna 3 ambazo Roho Mtakatifu yuko duniani. Yuko pamoja nasi kutushuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yuko ndani yetu kutuzaa mara ya pili na kutuongoza. Unapofanya maamuzi unatakiwa utegemee hekima yake na uongozi wake ili uweze kuwa successful, uweze kuwa mshindi. Na anapokuja juu yetu ni ili kutuvika nguvu na uweza tuweze kushinda. Kwa ni jambo moja kuongozwa, ni jambo jingine kufanikiwa. Anapokuja ndani yako anakuja ili akuongoze. Warumi 8:16, wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Anapokuja juu yako sasa ni ili kukupa uweza kwenye kile ulichoongozwa uweze kufanikiwa. Na tuliona katika mfano wa Yesu, Luka sura ya 4 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na Luka sura ya 4 mstari wa 14. Tofauti yake, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, akiwa amejaa Roho Mtakatifu aliongozwa na Roho kwenda nyikani. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu kwa ndani aliongozwa kuanzisha biashara, aliongozwa kusoma sheria, aliongozwa kuingia kwenye ndoa na fulani, aliongozwa. Haya, kwa hiyo ili kufanikiwa sasa katika kile alichoongozwa, alitakiwa kupata experience ya juu. Actually pale nilitakiwa pia niandike mstari wa 18-19. Lakini mstari wa 14 inasema alipomaliza maombi na majaribu yote alirudi Galilaya katika nguvu za Roho. Nguvu za Roho. Tofauti na mstari wa kwanza alikuwa amejaa tu Roho. Mstari wa 14 alirudi katika nguvu za Roho. Hiyo ni another experience. Ni kitu kingine kimeongezeka juu yake. Na akaingia hekaluni, wakampa chuo cha nabii Isaya, akatafuta maksudi eneo lililoandikwa kwamba Roho wa Bwana Mungu yuko wapi? Kwa juu, sio tu ndani, ashakuja juu. Na hicho kikafanya habari zake kuenea kote kote. Habari zake kuenea kote kote. Kwa lugha ya leo tunasema alifanikiwa. Hakuwa na microphone, hakuwa na matangazo, hakuwa na magari, lakini habari zake zikaenea kote kote. Actually ndio alikuwa anaanza kazi, kwa hiyo hakuwa hata na team, lakini habari zake zikaenea kote kote. Kwa hiyo na wewe umeongozwa kuanzisha mradi fulani, umeongozwa kusoma kozi fulani, umeongozwa kufanya jambo fulani. Ili kufanikiwa kwenye hilo, mwaka huu pia unapoweka mipango, unapoweka mikakati ya mwaka mpya, kiwango cha mafanikio yako kinategemea kama ulisikia sahihi uongozi, lakini pia kama ulivikwa uweza kwenda kufanya hicho. Ni zaidi ya kujaa kwa ndani, hii ni kuvikwa kwa nje. Watoto wa Mungu wengi tunatembea chini ya kiwango katika wito tulioitiwa, katika kazi tunazofanya, maono tulionayo. Tunatembea chini ya kiwango kwa sababu ya kukamilisha mchakato huu wa kujaa na kuvikwa. Wengi tunaishia kujaa Roho Mtakatifu, lakini ile ya kuvikwa wengi hatuifikii kwa sababu ya kutokuwa na hiyo lifestyle, hiyo namna ya kupokea. Ni gharama. Alijitenga siku 40 na jamii. Ni gharama, ni expensive kufikia kiwango cha kuvikwa Roho kwa juu. Itakugharimu muda wako, itakugharimu nguvu yako, saa zingine maombi ya muda mrefu, saa zingine kupunguza usingizi,
kukesha, saa zingine kupunguza chakula, kufunga. Kwa hiyo itakugharimu, na usipokuwa radhi kulipa gharama ya kutafuta nguvu za Mungu hautazipata. Utaishia kujaa kwa ndani. You just need to understand. Unahitaji tu kukubali na kuelewa kwamba Mungu anataka kutafutwa. Andika. Mungu anataka kutafutwa. Anapenda kutafutwa. Na anataka kutafutwa. Kwa hiyo kuna vitu fulani vya kimungu havitakuja juu juu tu kwamba vipo unaviokota. Itakugharimu kuvifukua. Na hiyo inaweza ikawa ya gharama zaidi kuliko kuokota. Chumvi ni madini na dhahabu ni madini. Lakini chumvi paketi inauzwa 100 tu. Wakati tola moja ya dhahabu sijui shilingi ngapi saizi. Sina uhakika. Nadhani tola ni gramu ngapi? Kwa hiyo wewe hujui dhahabu. Na unaishi Tanzania. Okay. Ni gramu 12 kama sikosei. Could be milioni 1.2 hivi au zaidi. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya chumvi na dhahabu ingawa yote ni madini. Upatikanaji. Chumvi si wanazoa tu. Okay. Lakini dhahabu ina gharama kubwa sana. Vivyo hivyo nguvu za Mungu zinataka kutafutwa. Andika Yeremia sura ya 29. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka 13. Sijaiweka ubaoni hiyo. Yeremia 29 11 mpaka 13. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona anasema ninayajua. Okay, fika. Chungulia. Ningeweza kukusomesha lakini ni vizuri ukiiona kwa jicho lako. Ni vizuri ukiiona kwa jicho lako. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Naamini umefika. Tutasoma hadi 13. Neno la Mungu linasema, maana ninayajua mawazo au mipango ninayokuwazia wewe, asema Bwana, ni mawazo au ni mipango ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku za mwisho. 12. Nanyi mtaniita, nisaidieni kusoma 1 2 3. Nanyi mtaniita, mtakwenda na mtaniomba, nami nitawasikiliza. 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, ikiwa tu mtanitafuta kwa moyo wenu wote. Usimtafute tu, mtafute kwa kumaanisha. Mtafute kwa moyo wako wote. Yesu pamoja na kwamba hana magonjwa, Yesu pamoja na kwamba hana madeni, alikuwa analala mlimani. Kwenye baridi, kwenye mbu, kwenye mawe. Unafikiri alikuwa anafanya nini? Alikuwa ni kama simu kwenye charge, anajaza nguvu ili asubuhi pakikucha aweze kuwa mshindi. Usianze siku bila nguvu ya Mungu. Nilikwambia jana, hata ikitokea umeshindwa kufika kanisani asubuhi, fanyia nyumbani, lakini usitoke nje ya malango huja charge. Mwanadamu alitengenezwa katika namna ambayo ana function better akiwa na nguvu ya Mungu. Anatumika vizuri na anaishi vizuri kwa kufanikiwa akiwa na nguvu ya Mungu. Ni kama simu inahitaji charge, ni kama gari inahitaji mafuta, ni kama mwanadamu anahitaji chakula, roho yako inahitaji nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hiki sio kitu cha wachungaji tuna watumishi wa Mungu peke yake. Sisi wote tunatakiwa kupata nguvu ya Mungu, kwa sababu ndivyo tulivyotengenezwa ndivyo tulivyoumbwa kutembea.
kufanya kazi.